Asenga kye chisukuru chigandarete kwa siye kwa ime yense ya Kenya. Niko bono wabibuli wakuliru yukule nda na koba na wanababo kubale nka. Ayiga nika kuwa numo director wa Advent Hope Academy Frank Ndubi. Engaki yuko siye kisukuru ime ya Mariba. Sublocation ya Mariba matunwa location. Nyeriba lichache ime ye county ya Kisi. Una ago tumanyumo sake ito sake nikorosi Thomas uyu ikirana asayu. Asenga kye kisukuru chacha kirusieka asetamu ya kamere na boika bana bagende omoti mokubo yuju ikisato. Niko bono abayura nyargo semi kwa kurenda bana kukubarenka. Kukua na inga kiyoko sieka esukuru omu director kwa esukuru ya Adventist Hope kutoke meyama liba omu zike Frank Ndubi niganya lako tiye baibuli banyale kulenda banabu kukwate kananga barobuna valimu banyale kulenda banabu ase njerengi ya mono na boiko kubaragiri ya kubale esukuru ase njerengi ya mono wano eneri bagali ya baibuli na barubu banyale kulenda banabu kubarenka boiko niganya lako tebanga banabu nga kipa kuirana etamu ya katato babeseko baba kuirana na mako sandrosi kupate kananga baiboli kubanyara koe kwa abana bubare vya. Today we mark the last day of this term. Ona baiboli baito ya kerezo kwa abana maga eneka for the short August holiday. Iye kuchikoba for 3 weeks. Iko toko ma sabanga mwole na abana aba muna mwato eta for the last 14 weeks. Tuwa wale ndirebuya, warage irebuya, wasombi irebuya. Wakini re asi jere chonsi. Nani chwe eko bonya sai wana kuba ko changa senge nchoyo mutimo koyo moke iko to kuba sabanga mole nda bana aba bage ende kanisa njenge to ko de botambe mo mo si bana bana balino bage nda mairi. It's good as a parent ore no mwano wae vieka nande atuare etabi eria yota gete atuare from Kisi primary tumeenda mpaka sasa tunaelekea wapi? Eldoret. And now from Eldoret, tunaenda wapi? Stable. Thank you. Abana bango tera bari in short. Na tunawaombea mema. Muendelee hivyo hivyo. Shule yetu ya Advent iendelee kushai. To participate in co-curricular activities which is athletics. Tukagenda ngai mwande bino amubiro chekanko ya ndaminyo kabire. Tukanyora wana bako walking race. Umuano tanga nitipa kuchimotua hali kakoro kuyujini. Yujini yako wapi yafanya hivi? Where is Yujini? Huyu mtoto ndi alitupeleka atua ingine in athletics. Yani mdogo kimwili, lakini maarifa yake ni mingi. Wangu ni ringamu ya mana asenge jia management ya shukuri ya reka. Asenge jia mbele mbele ya mwakola na ite kutawanya kaba sili. Oya ndarula iko. Kaba imori. Kukua atala na management ya reka. Yarawu kwa wana baita wana anaka wa wawo tukamuri. Una mga rade bakota mungana wama ya biya. Bakota wana baka wate personality. Wana bara wama ya. I'm going to go to the next one. But what is the event? Thomas. Ukiona event of the television, yeah, we were about to see. I'm going to say, Thomas. Ukiona event of the television, yeah, we were about to see. Broadcasting House, Eta House, Kisikisum Road, Nyamataro, Kwako, Studio.